Times things happen. Atoni kago na natongelesha. Today was a good day. Today was a good day. Hey, today was a good day. Today was a good day. Follow me. Today was a good day. Kani amsha. Now I'm feeling good. Face kwenye maji. Meno kwenye brush. Easy. Sita rush. Nika read word. Isaiah 47. Warning kwa Israel. Hesitate. Hapana. Meditate. Na baba. Pray first. Eat breakfast. Ha. Nika big bag. Bullets kwenye floor. Butter. Open your gate. Shidani. Jana boom blast. Attack. Hapo go to sea. Na kwa bag. Sota, tafuta ndonyo, grind kama kawa. As I walk, niki talk na God. Nika pika tao, hakuna bills. Huka meet Jeff Rowe. Holy Spirit can he show. Okay, lunch hapo aga can walk. Niki take sunshine, relate. God ni love, na love ni patient. Now back to the story. 7:30, hapo F2. Meet Jeff Rowe. Now steez in a Faruk. Panga kwenda kesha, nimeji army, rifle ni bible. Lakini before, kuna police on patrol. Wanna roll, gari kama mbili, wamejipanga. The boy wamesimama, polisi hao, now. We kijana simama hapo, unabeba nini? Umebeba simu nne? Afisa, wani atia kwa na simu mingi? Ati? Unanijini? Panda gari wewe, wewe ni suspect. Jeff bro, try to intervene. How CC? Hadi Central, kwenye OB. Nani tole hapa? Toa kiatu, we toa belt. Jamaa wewe. Jeff Flo katokea, nikampa bag. Big Bible, lazima nitakesha. Baba yuko mzee ya, usiwe na wasiwasi. Yo, hamna pressure, lazima tutakesha. We kwa station, mimi kwenye kanisa. Jitu lidinda kubribe hawa officers. Wanadai chai, tukasema viswa. Kukemea, story kaendelea. Nikajipata tao, nikisema my prayer. Next kwa ile statue dead and kimazi. Nikidai freedom toka kwa almighty. Anyways, nikahala kwa H3. A fellow missionary, tufike kesha kupray. Short, nikapatana na hawa gavas. Nimedunga bandana wakadhani Alshabab. We kijana wadhani waenda wapi, we ni Mkenya, ebu tuone your ID. Wakaanza kupiga tero kwa mfuko, yenye nimekari kwa baka leta mshtuko. Yani Bible, modem na simu ine, kuzidi wallet mbili ya opole plus ingine. Nika try ku explain nimetoka kwa station, lakini wakashuku na kukata conversation. Nikaambiwa ni ingie nyuma ya van, was left na option mbili to obey ama to run. I chose the former Romans 13 chapter 1, a Christ activist walking in the steps of a son. We'll be right back.